Habari Tanzania, karibu kutoka Tarura. Kufika pasipo fikika ndio slogan kuu ya Tarura, wanakufikisha kokote kule ambapo kufikiki, hususan katika maeneo ya miji na vijijini. Na safari yetu ya kuelekea Mpanda, Makatavi na Rukwa inaanzia hapa Kigoma, mwisho wa reli. Kigoma sasa inafikika hadi kwa miundombinu ya barabara vile vile. Na ukifika ndani ya Kigoma, ipo mitaa na vijiji. Majukumu kukufikisha huko tawachia Tarura. Tarura wapo katika kufungua mipaka ama miundombinu ya barabara kufikisha kule ambapo ilikuwa ni changamoto kwako katika kufika. Ndio maana serikali Julai 2017 ikaanzisha wakala huu kuhakikisha kwamba inatoa vikwazo hivyo kwa muda mrefu vya wananchi vilivyokuwa hawafiki sehemu ambazo wanaenda kufanya nazo shughuli zao za kiuchumi na kijamii pia. Karibu sana. Na mboga katika mkoa wa Kigoma zimetengwa takribani bilioni 24 kuhakikisha miundombinu ya barabara ya eneo la miji na vijiji inakuwa vizuri na kufika pale ambapo ilikuwa ni ngumu kufikika huko. Mimi naitwa Halid Gangana. Lakini kabla ya yote tupate muktasari kwa meneja wa mkoa wa Tarura, wakala wa barabara vijijini na mijijini, akitupa muktasari wa malengo na mipango ya Tarura katika mkoa huu wa Kigoma. Tarura, barabara bora kwa maendeleo endelevu. Tarura, kazi inaendelea. Tarura, kufungulia barabara ufike kusikofikika. Tarura, kazi inaendelea. Tupo kama mnavyoona, hii ni barabara ya Mabatini Muungano B yenye urefu wa mita 800. Kipande hiki kina mita 200, lakini kuna kipande kingine chenye mita 600. Kwa hiyo jumla ni mita 800. Tabaka zote zimekwisha kuwekwa na hili ni tabaka la mwisho sasa la surface dressing, ile sehemu ya pili ambayo ni ya mwisho. Na mnaweza mkaona kwamba kokoto zilizozidi zinaondolewa, tayari sasa barabara itafunguliwa kwa ajili ya matumizi ya wananchi. Shukrani sana. Najua hii ni moja kati ya barabara ambazo zinanufaika na kile kiwango cha lami. Lakini kwa ujumla sasa Tarura, mipango yake ya maendeleo ikoje katika kukamilisha mwaka huu? Kazi zetu za mwaka huu unaoelekea mwishoni, kama mnavyojua huko nyuma tulikuwa na budget ya kama bilioni 7 hivi kwa mwaka mzima, kwa mkoa mzima. Lakini kwa mwaka huu tuna bilioni zaidi ya 24. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ambazo tunaendelea kutekeleza. Sasa hivi hapa tuna ujenzi wa barabara za lami zaidi ya kilomita 10 katika mkoa, katika wilaya mbalimbali. Lakini pia tuna kilomita zaidi ya 850 ambazo tunazifanyia matengenezo ya kawaida, na kilomita zaidi ya 500 ambazo tunazifanyia matengenezo ya maeneo maalum, na kilomita zingine ambazo zinatokea kama dharura na zenyewe zinapata tendency ili watu waweze kupita kwa haraka. Lakini pia tunayo madaraja ya mawe ambayo yanajengwa kwa msaada wa Enabel pamoja na wananchi na halmashauri. Tunafanya ushirikiano ambapo tumejipanga kwamba kabla ya mwishoni mwa mwaka huu madaraja 100 yamekamilika tangu kuanza kwa huu mradi wa Sakim. Ujua madaraja haya umepokelewa vizuri sana na wananchi. Kwani ujenzi wa madaraja haya ni ujenzi ambao umekuwa ni shirikishi. Kwa hiyo tunashirikiana na wananchi katika ujenzi wa madaraja ya mawe. Katika utaratibu ambao tunao ujenzi wa madaraja haya, tunao wadau wanne ambao wanahusika katika ujenzi wa madaraja haya. Mdau wa kwanza kabisa ni mwananchi mwenyewe. Mwananchi tumempa kazi ya kukusanya vifaa vyote ambavyo vinamzunguka katika maeneo yake, ambavyo katika ujenzi wa madaraja haya unajumuisha ukusanyaji wa mawe, ukusanyaji wa miti kwa maana zile poles ambazo zinapatikana maeneo yanayohusika. Lakini pia mwananchi tumempa jukumu la uchimbaji wa msingi wa daraja. Ni kama nyinyi ndio wa mwanzo kabisa katika kutengeneza madaraja namna hii. Ikitafsiriwa ni upande wa utalii vile vile. Teknolojia hii amtaleta uchoyo kwa mikoa mingine nayo. Mpango tulionao, tunao mipango mingi. Niseme kwamba mipango tulionao kama Tarura, na mpango uliopo kwa sasa ni kutoa teknolojia hii. Maana ni maagizo ya bodi ya ushauri ya Tarura ilipofika mkoani Kigoma, iliagiza kwamba teknolojia hii iweze kusambazwa maeneo yote ambayo yanapatikana mawe. Teknolojia ya madaraja ya aina hii Kigoma yapo mengi sana.
24 yakiwa ni makubwa, lakini 10 yakiwa ni madogo madogo. Nashuhudia utalii mwingine hapa. Tarura wamefungulia njia katika vijiji vya Kigoma. Sasa mambo yanazidi kuwa mazuri, wanafika pasipo fikika. Ndio naweza nikaita ni utalii, unakuja unashangaa hapa. Shukrani sana. Hao ndio Tarura. Endelea kuwa nasi uweze kufahamu kile wanachokifanya katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya vijijini na maeneo ya miji vile vile. Kabla ya daraja hii kujengwa tulikuwa tunahangaika sana, kwa sababu nyakati za masika tulikuwa tunashindwa kuvuka, kwa sababu njia yetu ni lazima tulikuwa tunapitia kwenye maji. Na sisi watu wa Kigogwe mara nyingi tunahamilia soko la Kidahwe, lakini tuna mawasiliano ya hii kijiji cha Samwa na Kigogwe. Mfano kama sasa hivi nimetoka shule ya sekondari ya Mkuti, ambapo nina watoto wangu wawili wanasomea kule. Kwa hiyo hata kama pengine mvua ikinyesha, kama wako Kigogwe, walikuwa wanashindwa kwenda shule. Yaani mazao kutoka Kigogwe kwenda mjini ilikuwa ni tatizo kubwa, kwa sababu mto Mara ulikuwa unazuia. Mfano masika. Masika ilikuwa inatokea siku ambayo mto umejaa. Tayari watu wanashindwa kuvuka, na hatimaye usafirishaji wa biashara yao inakuwa imekwama. Yaani hapa tulikuwa tunahangaika kweli vibaya. Ukienda hospitali bitale tunapitia maji. Ukiwa na mimba unapitia maji. Kwa sasa hivi tuko vizuri sana. Na usafirishaji vijijini na mijini inaendelea. Yes, kutoka Tarura wanafungua barabara kufika pale ambapo palikuwa pafikiki. Tumetoka kuangalia utaalamu wa madaraja ya mawe. Kutoka wilaya ya Kigoma sasa tumeingia katika wilaya ya Buhigwe. Ndio, hapa nilipo, nipo katika moja ya mradi wa barabara. Najua Tarura imegawanya hizi barabara katika marekebisho ya aina tofauti. Zipo barabara ambazo zinanufaika kwenye kiwango cha lami. Na hapa ni moja kati ya mfano. Wataalamu wanasema bado second seal, yani kofi ya pili, ili kupata ung'aro zaidi ama kuwe na mng'aro zaidi. Hii barabara hii inaelekea katika hospitali ya wilaya ya Buhigwe. Unaona namna gani katika shughuli za kijamii vile vile ama huduma za kijamii zinaenda kunufaika na barabara mbalimbali za Tarura. 2021-22 Tarura iliweka malengo ya kutoa huduma ya kiwango cha lami barabara takribani zenye urefu wa kilomita 230, na huku bajeti mpya ikipita kilomita 411 zitanufaika na kiwango hicho cha lami. Mpaka sasa hivi tunaendelea na kilomita 0.8 kwa mwaka huu. Lakini mwaka huu wa fedha 2021-22 unakamilika. Serikali imetupangia kilomita nyingine 6.2. Kwa maana kwamba barabara hii ambayo mnaiona ina mita 800, lakini kuna kilomita 1.2 ambazo kama ilivyokuwa tunakuja mziona pale mwanzoni. Tutegemea zitakapokamilika hapa itakuwa ni kilomita 2 ambayo zinatokea barabara kuu ya kuelekea Kasulu kwenda kwenye hospitali ya wilaya. Lakini serikali pia imepanga kilomita 5 kupitia fedha za tozo ambazo zitajengwa Buhigwe mjini. Hizo mchakato unaendelea, na nadhani wakandarasi wamekwishapatikana, wakati wote kazi ya ujenzi inaweza kuanza. Tarura inajinasibu, wanasema tunafungua barabara kufika pasipofikika. Buhigwe mnaishi vipi na slogan hii? Na ndio sababu hata ukiona hii barabara haikuwepo, lakini imekuja kwanza, imefunguliwa, lakini pia na yeye lami. Kwa hiyo ni maeneo mengi ambayo kimsingi tu kwa mwaka huu hasa tumejaribu kuyafungua. Na hii inatokana na ongezeko la budget. Budget imeongezeka kama ninavyokueleza kwamba kuna madaraja manne tunajenga, ni makubwa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tuna bridge kati ya pande mbili. Kuna sehemu kubwa ambazo zilikuwa zifikiki zinafikika sasa hivi. Neno la matumaini na faraja wana Buhigwe wanaosubiri miradi mingi ya Tarura. Well, mimi nadhani wategemee mambo mengi mazuri yanakuja. Kwa sababu kama mwaka huu 21-22 kuna kilomita 5 za lami. Lakini budget ambayo imesomwa juzi na Mheshimiwa Waziri kuna kilomita nyingine 5. Kwa tunadhani kwamba pale kufikia 2023 mwishoni Buhigwe itakuwa na karibu kilomita 12. Kwa hiyo mambo mazuri yana. Kwa kweli serikali imefanya kitu cha maana sana.
Hii barabara inatoka junction ya barabara kwenda Manyovu kwenda hospitali. Ilikuwa barabara mbaya sana. Kizingatia kama gari linaleta wagonjwa kwa kweli barabara ilikuwa na mashimo, lakini kwa barabara hii itakuwa ni kitu kizuri sana. Asante. Alawa barabara za vijijini na mijini. Tarura kazi inaendelea. Tarura bora kwa maendeleo. Na kutoka Tarura, baada ya kutoka katika mkoa wa Kigoma, sasa tumeingia katika mkoa wenye historia nyingi kabisa. Ukiacha bali mbuga za wanyama, lakini vile vile mambo kilimo, Katavi ndio kwenyewe. Kutoka Tarura pia ina miradi mbalimbali. Barabara zinajengwa hapa, madaraja na vivuko vile vile zinajengwa, huduma za kusafisha na kurekebisha njia mbalimbali zinazoingia kwenye mitaa na vijiji bado zinajengwa. Tarura imemwaga mafedha hapa na miradi mingine ikiendelea. Na hapa nipo katika daraja la muda hapa. Naambiwa kwamba hali ilikuwa ni mbaya sana hususan katika kipindi cha masika. Lakini sio kama ndo kumekamilika. Hili daraja ni la muda, lina mabati na vyuma. Hata ukipita ama magari yakipita utasikia kelele, pengine kichwa kitauma hapa. Serikali kupitia Tarura mita chache kutoka hapa inajenga daraja kubwa la takriban lenye urefu wa mita 60, huku mabilioni ya fedha, bilioni 4 kadhaa zitateketea pale, lakini kwa niaba ya kuwanufaisha wananchi wa hapa Katavi katika hii wilaya ya Mlele. Na bahati nzuri hapa tumekaribishwa na chief mwenyewe, ndiyo mtendaji mkuu wa Tarura, mhandisi wa Kiingereza anaitwa engineer Victor Sef. Yeye anatukaribisha kwa kutueleza kile ambacho kinaendelea juu ya miradi mbalimbali ya Tarura nchi nzima. Chief, najua ulikuwa kwenye ziara kukagua miradi mbalimbali. Hebu tuambie tathmini yako na kuruzisho na kasi ya ujenzi inavyokuwa na ubora wa miradi yenyewe. Ni kweli niko kwenye ziara ya kukagua kazi katika mkoa wa Katavi. Na kama unavyojua, Tarura tumeongezewa budget na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan mara tatu zaidi. Nadhani ili kila mtu analifahamu. Na sasa hivi tunaenda mwisho wa mwaka. Budget tulioongezewa ni ya mwaka 21-22. Na sasa hivi tunaenda mwisho wa mwaka. Kwa hiyo sasa nimeanza ziara na nimeanzia mkoa wa Katavi kutembelea ili kuangalia maendeleo ya kazi na changamoto ambazo zimejitokeza kwenye kutekeleza miradi hiyo, na haswa ni miradi ya hii budget ya nyongeza. Mwanzoni miaka minne iliyopita, ukiacha huu, maanake huu ni mwaka wa tano wa Tarura ambao tumeongezewa budget. Budget yetu ilikuwa bilioni 273 kwa wastani kwa mwaka. Sasa hivi tumeenda mpaka bilioni 722 kwa huu mwaka wa 21-22. Kwa hiyo ni fedha nyingi zimeongezwa. Na mwanzoni serikali ilikuwa na wasiwasi kwamba kama Tarura watakuwa na uwezo wa kuzitumia hizo fedha na kutoa kazi zenye ubora na kwa wakati unaotakiwa. Kwa hiyo lengo kubwa la hizi ya rangu sasa ni kuangalia kama zile taarifa ninazoletewa zinaendana na malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea. Kwa wastani tunaenda vizuri, na mrejesho tunaopata toka kwa wadau wetu wakubwa, kwa maana wananchi, wabunge, ni kwamba tunaenda vizuri pamoja na changamoto nyingi tulizonazo. Changamoto za watumishi, changamoto za vitendea kazi, lakini nadhani tunaenda vizuri. Na nilivyotembea hapa kuna changamoto ambazo ni za kawaida. Na sasa nimepita ili kuongea na wenzangu tuone ni jinsi gani ambazo tutakabiliana nazo. Niliingia hapa mkoani Katavi tarehe 17. Nimetembelea miradi ya maendeleo ambayo inatokana na hizi fedha za nyongeza ambazo tumeongezewa na Mheshimiwa Rais. Na kimsingi kazi zinaenda vizuri. Ukiacha matatizo madogo madogo ambayo nimewakuta kwenye miradi miwili nao mitatu, na nimetolea maelekezo kwamba kama tatizo ni mkandarasi, basi tufuate taratibu za kimkataba ili kazi iweze kukamilika mapema. Lakini nimeshakagua wilaya ya Tanganyika, nimekagua wilaya ya Mpanda, na leo niko wilaya ya Mlele. Na kwenye wilaya ya Mlele ndio ambapo kuna hili daraja kubwa la Msadia
ambao tayari tumeshampata mkandarasi na yupo vile vile mhandisi mshauri. Daraja hili litajengwa kwa thamani ya shilingi bilioni 4.2 na thamani ya mhandisi mshauri ambaye atasimamia ni milioni 450. Sasa hivi mkandarasi ndio anakamilisha kuleta vifaa site. Walikuwa wameshakamilisha design review ambayo imefanywa na mhandisi mshauri. Kulikuwa na matatizo kidogo yamesharekebishwa. Kwa hiyo katika kipindi cha wiki moja sasa tunategemea mkandarasi ataanza kazi full fledged kabisa, na kazi hii inategemea kukamilika baada ya miezi 18. Ingawaji mkandarasi mwenyewe anasema anaweza kamaliza kabla hapo, ambalo ni jambo la heri. Kwa hiyo kimsingi kabisa kazi zinaenda vizuri. Kuna wakandarasi wawili ambao nimekuta wana changamoto. Mmoja yuko wilaya ya Tanganyika, mmoja yuko wilaya ya Mpanda, na leo hapa kwenye wilaya ya Mlele tumekutana na mmoja, ingaji yeye haja delay sana, lakini hata hivyo tumemkazania kwamba ajitahidi na apate kuwepo na nafasi tena kuongezewa muda wa nyongeza. Kwa hiyo kimsingi niseme kwamba kazi zinaenda vizuri mpaka hapo tulipofika. Sawa. Tangu 2017 kuanzishwa kwa wakala huu, matokeo ya utendaji wenu yamekuwa kiridhisha sana serikali na kuongeza bajeti karibu kila mwaka. Kipi kitakuwa kipaumbele zaidi kwa bajeti ambayo itaanza tena? Kama unavyojua, hamna sehemu ambayo fedha inazidi mahitaji yaliyopo. Na kwa nchi yetu kwa kweli mahitaji ni makubwa sana. Kwa sababu ili kufikia mwaka 25-26 kuhakikisha kwamba barabara zote za vijijini zinapita, tunahitaji wastani wa zaidi ya shilingi 1.4 trilioni. Lakini inategemea sasa na uchumi wa nchi na mapato toka serikalini na vile vile wadau wetu wa maendeleo. Kwa hiyo kwa hiki ambacho tunakipata sisi kama Tarura tunatakiwa tukitumie kwa vipaumbele ili kiwe na matokeo ambayo wazungu wanasema ni effective na kinakidhi haja ya wananchi kwa maana ya barabara. Kwa hiyo tuna vipaumbele vyetu. Kipaumbele cha kwanza kabisa katika utekelezaji wa kazi zetu ni kuhakikisha kwamba zile barabara ambazo zina hali nzuri zinafanyiwa matengenezo ili kutunza investment ambayo imewekwa. Kipaumbele cha pili ambacho ndio tunapambana nacho sasa hivi ni kuhakikisha kwamba barabara zote at least zinapitika, wanasema tuna provide accessibility ili watu wafanye shughuli zao za kibiashara, watoto waende shule, wananchi wafike hospitali kwa wakati. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba network yetu yote ambayo ni kilomita 144,429.77 zinapitika. Na kwa malengo tuliyojiwekea ikifika 25-26 ni kwamba asilimia zaidi ya 80 ya network yetu itakuwa inapitika kama budget itaenda kama tulivyoanza mwaka huu 21-22. Sawa. Mtandao huu wenye kilomita takribani 144,000 na ni mkubwa sana. Lakini mkifanya tathmini kwa kile ambacho mmekifikia mpaka sasa hivi, mrejesho ni upi kutoka kwa wanavijiji na wakazi wa mitaa mbalimbali baada ya miradi kuwafikia? Kazi kama nilivyosema ni kubwa. Na mrejesho ambao tunaopata ni kwamba tunaenda vizuri. We are on track. Na maeneo mengi wananchi unaona kabisa kwamba wameridhika. Bado kuna changamoto kwenye baadhi ya maeneo. Lakini kiujumla, ukichukulia kiujumla serikalini toka kwa wananchi ni kwamba tunaenda vizuri kwa kweli. Kwa hiyo hapo ni kuangalia tu jinsi ya kukabiliana na changamoto tulizonazo upande wa watumishi ambao serikali kwa kweli imelipa uzito mkubwa sana. Juzi tu tumepewa wahandisi zaidi ya 14, tumeruhusiwa kuajiri watumishi kwa mikataba.
magari, tumeagiza magari zaidi ya 130, tunategemea kuingia wakati wowote. Kwa hiyo tunaenda na hizi changamoto zinapungua, na ndio sababu nasema ikifika 25-26 tilisti angalau 80% za barabara zetu zitakuwa zinapitika. Kwa hapa mwisho kabisa kwa leo, pengine asilimia kubwa ya wakandarasi ni wazawa, naridhishwa na ubora wa kazi? Tunaridhishwa, na ndio sababu nasema hata mrejesho tunaupata ni mzuri, isipokuwa bado wako baadhi ambao aidha kwa kutokuelewa au ni kwa makusudi, lakini asilimia kubwa kwa kweli wanafanya vizuri na wanatupa ushirikiano mkubwa sana. Asante. Ofisi ya rais TAMISEMI. Asante. Kala wa barabara za vijijini na mijini. Asante. Tarura, kazi inaendelea. Tarura, barabara bora kwa maendeleo endelevu. Hiyo Tarura, kazi inaendelea. Tarura, tunafungulia barabara ufike kusikofikika. Tarura, kazi inaendelea. Nikiwa kukamilisha ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami. Naam, kutoka Tarura ndio. Mimi ni Khalid Gangara. Tumetokea Kigoma, tukaona miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa kule Kigoma, lakini vile vile tukatokea Katavi na kushuhudia miradi mikubwa ambayo inatekelezwa na Tarura. Sasa tupo hapa Rukwa, na hapa ni katika wilaya ya Sumbawanga. Ndio. Yote haya ni kuangalia tathmini ya miradi ambayo inatekelezwa na Tarura katika mikoa hii mitatu. Na kama kawaida tunakaribishwa na mwenyeji wa mkoa huu katika upande wa Tarura, ambaye si mwingine bali ni meneja wa Tarura katika mkoa huu wa Rukwa, na anaeleza kile ambacho kinafanyika juu ya miradi mbalimbali ya Tarura katika mkoa huu wa Rukwa. Ningependa kwanza kuzungumzia budget ambayo tumepewa kwa ajili ya kazi hizo. Ba kwanza tupata budget kwa ajili ya matengenezo ya barabara, matengenezo ya barabara kwa maana road maintenance, ambayo ilikuwa ni bilioni 4. Lakini pia tukapata budget ya fedha kwa ajili ya fedha za majimbo kama zinavyoitwa, ambazo kila jimbo lipata milioni 500, kwa majimbo matano tulipata bilioni 2.5. Lakini pia tukapata fedha za tozo bilioni moja moja kwa kila jimbo, kama ilivyosema kwamba tuna majimbo matano, kwa maana tulipata bilioni 5 kwa majimbo yote matano. Kwa hapa ambapo tulipo hapa ni moja ya sehemu ambayo tulikuwa tunatekeleza katika fedha ambazo tumezipata kwa maana ya tozo pamoja na jimbo. Barabara hii imetengenezwa kwa kiwango cha lami ambacho tunaita surface dressing, ambacho tumetengeneza kwa awamu mbili kama nilivyosema mwanzo, kwamba fedha za jimbo pamoja fedha za tozo. Jumla ya fedha zilizogharimia katika barabara hii ni milioni 970, na zimetekelezwa katika kilomita 2.03. Lakini pamoja na hayo tumeendelea kujenga madaraja na barabara mbalimbali katika mkoa huu wa Rukwa, kama nilivyosema, katika zile bilioni ambazo tumezipata. Naamini kabisa kwamba wananchi katika mkoa wa Rukwa kwa mwaka huu wa fedha 21-22 watakuwa wamepata msaada mkubwa ukilinganisha na bajeti zingine, kwa sababu 21-22 tumepata bajeti kubwa sana ambazo at least zimekidhi mahitaji ya wananchi wa Rukwa. Na tunaamini kabisa endapo kama budget itaenda hivi kama ya 21-22, uwezekano mkubwa itakapofika 2025 wananchi wa Rukwa na sehemu zote za Tanzania zitapitika, na huduma zetu za kijamii, nikiwa na maana afya, uchumi kwa maana kilimo na mambo mengine, yatakuwa yameboreshwa kwa asilimia kubwa sana. Katika mwaka wa fedha 21-22 ya Nkasi ilitengewa budget ya fedha za Tanzania bilioni 4.8, na mpaka sasa hivi tumeshapokea fedha za Tanzania bilioni 3.9, na tumeshafanya matengenezo ya barabara katika maeneo mbalimbali. Tumeshafungua barabara kwa kiwango cha changarawe kwa jumla ya kilomita 150,
na matengenezo yapo katika hatua nzuri, na kabla ya mwaka wa fedha kuisha tutakuwa tumefikia 95% ya matengenezo ya barabara. Na hili daraja ambalo linajengwa hapa ni daraja ambalo linajengwa katika mto Kavunja. Lenyewe bajeti yake ni bilioni 1.7. Hili barabara linajengwa, litaunganisha tarafa na makao makuu ya kata. Kuna tarafa ya Kirando na makao makuu ya kata ya Korongwe. Barabara hii ina jumla kilomita 35, na kilomita zitakazofunguliwa hapa katika mwaka huu wa fedha ni kilomita 22. Kwa hiyo tutakuwa tumesalia na kilomita 13 ambazo mwaka wa fedha ujao tutazikamilisha. Kwa hiyo kukamilika kwa daraja hili kutaruhusu sasa makao makuu ya kata na tarafa tutayaunganisha na wananchi watapata huduma. Huku kuna ziwa, kwa mazao ya ziwani na mazao ya shambani yataweza kufika Kirando, ambapo kuna usafiri sasa wa kuyafikisha mjini. Kurejesha mawasiliano ya miundombinu inapokatika, ili wananchi waweze kufika katika huduma mbalimbali za afya, elimu na za kiuchumi. Asante. Na mtazamaji, baada ya kupata tathmini kutoka kwa meneja wa Tarura katika mkoa huu wa Rukwa, na kufahamu kile ambacho kinatekelezwa na Tarura katika miradi mbalimbali mbali katika wilaya za hapa mkoa wa Rukwa, sasa nataka nikuonyeshe namna watu walivyonufaika na ajira kutokana na miradi ya Tarura. Tumefahamu Tarura imetekeleza majukumu yake kupeleka huduma hiyo miundombinu ya barabara, ambayo ni huduma muhimu sana kwa jamii. Lakini vile vile wananchi wamenufaika na miradi hiyo, ama wakitaraji kunufaika. Lakini wapo wananchi ambao wananufaika zaidi baada ya kupata ajira. Zipo kazi za hapa na pale, saidia fundi, nao wanalo la kusema kuhusiana na uwepo wa Tarura katika maeneo yao mbalimbali katika mikoa hii mitatu: Kigoma, Katavi na Rukwa. Mimi nanufaika sababu najipatia kipato kinanikimu mahitaji yangu madogo madogo. Kula, nikiumwa inanisaidia, napata hela kodi hivyo. Barabara zinanisaidia, kwa mfano kampuni ikipata mradi kama huu na mimi nakuwa nimepata, kwa sababu nitapata vijisenti vidogo vidogo. Kwa huu mradi sisi tunapata manufaa, kwa sababu tunapofanya hizi kazi tunapata kipato. Kile kipato kinatusaidia kuendesha shughuli zetu za nyumbani. Tunapata chakula, mahitaji mengine kama daftari nini tunapata. Basi ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi hiki ama show hii kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki kukujia hapo ulipo ama kufahamu kile ambacho kinafanywa na Tarura ikiwemo TBC na Tarura wenyewe, mimi ni Halid Gangala, na ninachofanya sasa hivi ni kupakia, ni washa mzigo tu bakio kidogo. Bari hizi kidogo nitembee hapa Sumbawanga, mniombee na sasa Sumbawanga na mambo mengi. Ndivyo ambavyo tumehitimisha. Asante sana. Bwana nipeleke viwanja bwana, nitembee tembee. Sawa shuka. Hadi tena wakati mwingine. Shukran. Kazi ya kuboresha huduma za usafiri na usafirishaji vijijini na mijini inaendelea. Barabara zinajengwa, madaraja yanajengwa, makalavati yanajengwa. Kutoka Tarura.